Na waumini wa kanisa la Good News Church of Africa tawi la Pumwani hapa jini Nairobi wanamlaumu askofu wa kanisa hilo wakidai anatumia maafisa wa polisi kuwazuia kuingia kanisani. Kulingana nao, walimtimua askofu huyo Raphael Nzuki Kithuva mwaka jana kwa madai ya kufuja pesa za kiwanja cha kanisa hilo kilichouzwa eneo la Isli. Hata hivyo, askofu Kithuva amekanusha madai hayo akisema kuwa pesa zote za kiwanja hicho ziko na hakuna hata senti iliyotumiwa vibaya. Tumekuwa tuking'ang'ana, tumejenga kanisa, tumejitahidi. Sasa wakati huu ndo amekuja, anakuja kutufukuza. Asubuhi tunakuja hapa, tukikuja maombi tunazuiliwa kuingia. Kwa nini? Kwa nini anatuzuilia? Hii ni nyumba ya Mungu, sio nyumba yake. Hii nyumba tulikuwa tunatoa shilingi 10 hapa, tunafanya harambee kila kitu, tunafanya project za kanisa. Sasa hivi ile pesa imeanza kuingia, ndo amekuja anakuja anataka kuchukua. Ana sasa atuoni sisi ni kama sisi ni watu. Tunataka kujua kwa nini anatudhulumu sisi kama wana kanisa. Vita zetu zinatokana na yeye. Wakali tulijua ya kwamba wanaingiza hela ya kanisa katika akaunti zao ama akaunti yake, ndio tulifukuza naye. Pesa zile zote tunachukua kwa sadaka popote pale, ripoti za kila mwezi tunaweka kwa account. Tukishaweka kwa account, tunafanya kazi na hizo pesa, na treasurer ambaye huyu anatoa taarifa kila mwaka. Na mwaka juzi na mwaka ile nyingine walitoa taarifa, na tukapatiana copies to all the local church councils. Kwa hivyo hatuwezi kuja kuulizana kwa barabara. Hakuna institution ambayo inaweza kuendeshwa tukikutana kwa barabara ati tunajibu maswali.